leo. Nikupongeze wewe ambaye unatutazama saa hii kupitia Trinet TV, lakini vile vile kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Trinet TV. Faith Filipo pamoja na timu ya Trinet TV tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya Makambako, viwanja vya polisi. Hivyo nikukaribisha sana katika ibada ya siku leo. Ibada imekwisha kuanza na waimbaji maskwaya wamepanda wakiendelea kumsifu Mungu pamoja na watu wa Makambako. Watu wa Makambako wamejiachia, watu wa Makambako wako tayari kuweza kuachiliwa katika maisha yao. Hivyo na ambao unanitazama kupitia runinga yako au kupitia simu yako, tamani kile ambacho unatamani uweze kutoka, tamani kuweza kuachiliwa ili maisha yako yawe huru. Mungu anakupenda na anakuwazia yaliyo mema, maana neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Hivyo uandae moyo wako kwa ajili ya kupokea yale mazuri ambayo Mungu amekuandalia. Siku ya jana tulikuwa na mtume na nabii Josephat Mwingira ambaye alianza ufunguzi huu wa mkutano, ambao siku ya jana ilikuwa siku ya kwanza na siku ya leo tunaweza kuenda kuendelea. Jana aliweza kutoa assignment ambayo kwamba mtu anatakiwa akafanye kikao na watu wake, kwa sababu kwenye maisha ya mwanadamu kuna watu wanaokufanya wewe usiweze kufanikiwa, usiweze kuachiliwa. Hivyo siku ya leo tunaenda kupata majibu ya yale ambayo tunaweza kwenda kuyasikia kupitia mtumishi wa Mungu Josephat Erias Mwingira. Mimi Faith Filipo niseme kwamba sina la ziada, nikutakie ibada njema na Mungu wangu akubariki sana. Tutarudia tena baadaye na uwe na ibada njema. Mungu wangu na akubariki. Ah!
sijasikia. Zambe wa moyo, zambe wa moyo, jambo lolote na kulumba lozi bwana mbegwe. Zambe wa moyo, ati, ati. Zambe wa moyo, zambe wa moyo, mtafuta jirani yako, mtafuta jirani yako. Hakikisha una mtu mmoja, hakikisha una mtu mmoja. Hallelujah, yelele, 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 yelele. Ah, tuli, timbalalo, tende kulumbalo, ziba na mbegwe. Zambe wa moyo, sijaona wadana wakishangilia. Zambe wa moyo, timbalalo, tende kulumbalo, ziba na mbegwe. Zambe wa moyo, kiwa na jirani yako mwambie. Zambe wa moyo, zambe wa moyo, timbalalo, tende kulumbalo, ziba na mbegwe. Zambe wa moyo. Zambe wa moyo, zambe wa moyo, kerekele, zambe wa moyo, kerekele, zambe wa moyo, kerekele, zambe wa moyo, kerekele, zambe wa moyo, luwe, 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 Yesu, luwe, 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 Yesu, luwe, luwe.
shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, telemuka, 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 apo, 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 panda, panda. Shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, telemuka, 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 apo, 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 yelele, yelele. Apo, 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 panda, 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 Hakuna Mungu kama wewe, hakuna
twende, maana hakuna kama yeye. Twende, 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 twende. Hakuna kama Yesu. Unatikisa makashetani na mukachi.
kushoto. Hey! Hakushoto. Hey! Hakushoto. Hey! Bwana wengine waendi sasa. Unajua ukitaka kumshinda shetani, lazima mwili wako ucheze cheze. Hey! Unajua hilo? Hey! Ukiambia baraka za Bwana kushoto, basi unacheza kushoto kwa nguvu kwa kweli. Unamwonyesha shetani kwamba wewe una kitu kwa. Hey! Haya twende sasa. Baraka za Bwana
Inua mikono yako mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza inua mikono wako juu. Kimwambia Bwana Yesu niko hapa. Sina Mungu mwingine zaidi yako. Nimekuja nina jambo langu. Natamani kukuona wewe. Tunaenda kumwimbia Bwana Yesu, mataifa yote yatakusanyika mbele zake. Hakuna Mungu kama huyu. Mungu amekukumbuka Makambako. Hallelujah. We give you glorify Jesus. We give you glorify Jesus. Oh,
Tuwe hivi tulivyo leo, tunatembea, tunapumua na kualika mahali hapa Bwana. Wewe uliye Mungu wetu, utayawalae mbinguni na duniani, watu hawa, sura hizi, nafsi hizi, ni mali yako ye Mungu wetu. Siku ya leo umba sura yako ndani ya watu wako, wakuona ukipanda na kushuka katika mkutano huu, ukiwapeleka kunako makao ya salama, hata kunako mji wa salama, ukiwapitisha njia ya salama. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna usiloliweza. Karibu Baba wa mbinguni, we nyosha mkono wako, sisi leo tukuone, tulitukuze jina la Baba. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako Baba, wa mbinguni we nyosha mkono wako, wa makamba kwa wakuone, walitukuze jina lako. Ewe Baba, Baba wa mbinguni, imba imba, nyosha mkono wako, sisi leo Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu hao wauone, wapone magonjwa yao. Wewe Baba, Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu hao wakuone, wapone mateso yao. Ewe Baba,
kambako wa ukone wapone mateso yao sema sema baba wa mbinguni mwambie leo anyoshe mkono wake nyosha mkono wako mwambie leo akuguse watu waone aguse mateso yako walitukuze jina lako baba yetu baba wa mbinguni haleluya nyosha mkono wako oh watu akutane na shida zako akutane na maumivu yako leo uchangamke haleluya baba wa mbinguni nyosha mkono wako huyu makambako wa uone walitukuze jina la baba baba wa mbinguni yele yele nyosha mkono wako makamba wako watu waone walitukuze jina lako haleluya haleluya baba yetu Mungu uliye mtakatifu watu hao wa roho hizi kutana nao leo kutana nao leo haleluya sema wote kwa pamoja baba wa mbinguni nimesikia habari zako nimezifuata hicho nilichokisikia ndicho nilichokuja kukichukua uponyaji wako kuachiliwa kwako maana wewe ukiniachilia nitakuwa huru wewe ukiniponya nitakuwa nimeponyeka baba wewe uliyeumba wanadamu wahudumu angalia kuna watu wanadondoka huko ndani. Kuna watu wanafunguliwa. Sema we baba! Nyosha mkono wako. Uniguse. Najua leo sitarudi kama nilivyokuwa. Maana utanigusa. Nami nitakuwa nimeponyeka. Amen. Shangilia makofi na vigeregere. Hallelujah. Kama unayo makalio, tafute mahali uyakalishe. Kama unayo makalio, tafuta mahali uyakalishe. Makambako, haleluya. Yesu yuko makambako. Mwambie jirani yako Yesu yuko makambako.
utamuona. Habari nilio nayo ni hii. Huu ni mwaka wa maachilio. Ni mwaka wa maachilio. Katika maisha tunayoishi, vifungo ni vingi. Na kwa ajili ya hivyo vifungo, haleluya. Biblia naisoma ambayo jana nilisoma pia inazungumzia juu ya mtu mmoja aliyemwendea Yesu akitafuta kuachiliwa. Kuna mahali ninasoma saa hii katika Luka mlango wa 9 mstari wa 37 mpaka pale chini nilipoishia. Anasema ikawa siku ya pili yake waliposhuka mlimani, walikuwa wakifanya huduma za kiroho mlimani, mkutano mkubwa ulikutana naye. Nani walikutana naye? Anaitwa Yesu. Nini kilitokea? Natazama mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti yake. Katika mkutano kama huu, kuna mmoja atapaza sauti ambayo Yesu ataisikia. Anasema akapaza sauti yake akisema, Mwalimu, na kuomba muangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee. Tuna watoto wengi, lakini kuna mtoto wa pekee. Mtoto wa pekee manake ni yule aliye muhimu sana kwako, aliye msaada kwako. Mtoto wa pekee. Lakini mtoto huyu anasema, natazama pepo humpagaa, naye mara humpiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na mapovu, wala hamuachii ila kwa shida, akimchubua chubua. Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe huyo pepo, wasiweze. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuchukuliana hata lini? Mlete mwanao hapa. Alipokuwa katika kumwendea yule baba na mtoto wake, pepo akambwaga chini, maana ameiona nguvu. Akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo yule mchafu, akamponya mtoto, akamrudishia babaye. Wote wakashangaa wakiuona ukuu wa Mungu. Jana nilizungumzia mambo machache. Leo nataka nielezee neno uponyaji. Jana nilizungumzia mambo yanayoweza yakafanya mtu ahitaje usaidizi wa kuachiliwa huru. Leo nitazungumzia kuhusu pepo. Sema pepo. Pepo ni roho inayotembea katika ulimwengu huu tunaoishi. Huwezi kumuona kwa macho, maana ni roho. Lakini ni halisi. Pepo mchafu ana uwezo wa kuingia na kukaa ndani ya mwili wa mtu. Ana uwezo wa kuingia na kukaa ndani ya mwili wa mtu. Pepo. Hakuna pepo mzuri. Pepo ni pepo.
Sasa pepo asili yake ni nini? Hawakuwa wanaitwa pepo, walikuwa wanaitwa malaika. Amen. Sasa katika uumbaji wa Mungu aligawanya maeneo matatu. Eneo la kwanza ni la kwake. Eneo la pili lilikuwa ni eneo ambalo roho anatawala. Eneo la tatu lilikuwa huyu ibilisi aitwaye Lucifer alikuwa anatawala. Ni wapi huko? Ni huku tunakoishi sisi sasa hivi. Huku tunakotembea sisi. Huku kulikuwa kunatawaliwa na kumilikiwa na ibilisi shetani. Lucifer jina lake. Jina lake anaitwa Lucifer. Baada ya muda jina lake likaongezeka likaitwa ibilisi. Wakamuongeza jina lingine wakamuita shetani. Sasa huyu alikuwa na malaika walioko chini ya mamlaka yake. Walikuwa ni therusi moja ya wale walio kwenye utawala wake. Hii dunia tunayoishi ilikuwa imejazwa na maji. Ndio hayo mnayaona saa zingine baadaye yanapanda, yanakuwa mawingu, yananyesha mvua, lakini yalikuwa na cover dunia yote hii. Baadaye huyu ibilisi ambaye jina lake ni Lucifer, yeye alikuwa ni mtawala anayeshirikia mambo ya sifa mbele za Mungu, uimbaji, kumsifu Mungu na watawala wake wote. Huku chini alikuwa akitembea katika mazingira yenye utawala wa kiajabu ajabu. Alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya moto. Na hata sasa mtaona wale wanaocheza majini, mtawakuta wengine wanachukua moto wanapitisha hivi. Si umeona eh? Wanacheza na moto. Alikuwa akipita akitembea katika makaa ya moto, anatembea. Akatukuka sana kwa sababu ya zile sifa. Sasa akaona kwamba hapana. Kwa nini mimi huwa natoka huku namfuata kule mbinguni nikaimbe halafu nirudi? Baadaye naye akaona hapana, na mimi nataka kuhamisha kiti changu nikaweke kule kule, nikae pale pale na yeye. Kwa nini hao wananizuia kila siku mimi wananiambia nije nirudi? Na mimi nahamia. Ndipo yule aliyo wa katikati, sema aliyo wa katikati. Aliyekuwa anaitwa Bwana wa majeshi. Yeye alikuwa anasimamia utawala na ulinzi katika mamlaka yote ya Mungu. Akamwambia, huwezi kufanya hicho kituko. Huwezi kuhama ulipo ukaja ukakaa na sisi huko, hapana. Lazima urudi ukakae kwenye nafasi yako. Wakaanza kupigana pale. Yule mkuu wa majeshi aliyeitwa Bwana wa majeshi akamshinda, akamrudisha chini. Kwa vile amerudishwa chini na malaika zake, wale malaika wakabadilika sasa kwa sababu ya ule uovu wa kutamani kufanana na Mungu. Kwa sababu ya ule uovu wakatupwa wote pamoja na yule Lucifer huku chini, wakarudishwa. Baada ya kuitwa sasa malaika wateule, wakaitwa mapepo wachafu. Sema pepo wachafu. Sasa akanyang'anywa yule Lucifer mamlaka yake na madaraka yake yakawa wazi. Wakamnyang'anya kile kipawa cha kumuimbia Mungu, wakamwambia hutamuimbia tena Mungu. Ndipo mbinguni pakafanyika kikao. Wakiwa nani? Akiwa Mungu tunayemwita Baba. Kukawa na huyu wa Bwana wa majeshi ambaye leo tunamwita Yesu Kristo. Halo. Pakawa na mwingine aliyekuwa juu zaidi akawa anaitwa Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu.
katika kukaa kwao kikao chao cha hao watatu, maana yule mmoja ameondolewa. Wakakaa sasa hao wawili wanashauriana na bosi wao ambaye ni Mungu wa miungu. Amen. Ndipo mmoja akasema, tuufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, aende akakae badala ya huyo. Halo? Nani aliyetoa hilo wazo? Aliyetoa hilo wazo ni yule anaitwa Bwana wa majeshi. Halo? Ambaye sisi kwa sasa tunamwita Yesu Kristo. Nitawapa hii picha kidogo ili mpate kuona pepo ni nani. Yanawaingia? Sasa yule Bwana wa mabwana akasema, aliyeitwa Bwana wa mabwana au kwa jina lingine Bwana wa majeshi, akasema tufanye mtu. Hivi vyote unavipata kwenye Biblia. Tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa Mungu aliye baba wa wote, aliye mkuu wa wote, akasema sawa. Halo? Sasa huyo mtu atafananaje? Wakasema tufanye huyo mtu afanane na sisi. Haleluya. Afanane na sisi. Wangapi? Watatu. Afanane na Baba, afanane na Mwana, afanane na Roho. Halo? Kwa hiyo wakaumba mtu. Wakasema sasa tutamfanyia wapi? Akasema huyo mtu atakaa mahali ambapo yule jamani kwa nakaa anafanya hivyo alivyokuwa anafanya. Lakini huyu mtu awe kwa badala yetu, awe kwa niaba yetu. Halo? Ndipo wakakubaliana. Baada ya kukubaliana, wakachukua udongo wakaufinyanga. Walipomaliza wakaupulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sema mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo pale wakawa tayari wameshamtengeneza huyo mtu anayefanana na wao. Kwa vipi? Huyo mtu atachukua maeneo matatu. Atachukua sehemu ya roho, atachukua sehemu ya nafsi, atachukua sehemu ya mwili. Halo? Sehemu ya nafsi ndiyo yenye maamuzi, itakayochukua maamuzi ya maisha ya huyo mtu. Nafsi. Sasa nafsi ifanane na nani? Ifanane na Baba. Roho ifanane na Roho Mtakatifu. Mwili ufanane na Bwana wa majeshi. Haleluya. Ndipo ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mwishoni kule, kuanzia mstari wa 40 na kuendelea, inasema natazama tutafanana naye kama vile alivyo na ndivyo tulivyo. Kwa hiyo tukafanana na yeye. Halo? Tukafanana na yeye. Kwa hiyo alipomaliza kutufanya, wakafanya sasa matengenezo ya hiyo inchi itakavyokuwa, ambako Ibilisi alikuwa wafanane huyo mtu aweze kukaa huko. Ndipo uumbaji wa kutengeneza hii dunia tulionayo ikaanza. Biblia inafunua asili hiyo. Ikasema Mungu akapafananisha, akatenganisha maji na maji ili mahali pakavu paonekane. Ili nini? Ili huyo mtu anayemuumba aweze kupata mahali pa kukaa. Yanawaingia? Wakatengeneza. We achana na watu wanaofanya maigizo ya injili. Sisi hatufanyi maigizo ya injili. Sisi tunahubiri injili. Yaani kazi yangu sio kufanya biashara ya injili. Mimi biashara yangu ni kumuuza Yesu, sio maji, wala kuuza sio peremende. Mimi namuuza Yesu kwako ili wewe umnunue halafu uende naye. Sema haleluya. Nina uwezo wa kuyaombea maji yakafanya miujiza. Lakini mimi sihitaji muujiza wa maji, nataka uende na muujiza. Maana Yesu ni muujiza. Ukiwa na Yesu ni muujiza. Haleluya. Alipomaliza ile kazi akawatenga.
akatenga maji ili mtu aweze kukaa. Lakini ufahamu kwamba hiyo dunia ambayo unaruhusiwa sasa ukae, kuna aliyekuwa nakaa. Hello? Kuna aliyekuwa, sio kwamba ameondoka, yupo, lakini hana tena mamlaka ya hiyo alikokuwa nakaa. Amenyang'anywa akapewa mwanadamu, akapewa mwanadamu. Sasa mwanadamu alipoanza kutembelea hiyo dunia iliyofanywa na Mungu ili aishi ndani yake, yule aliyenyang'anywa madaraka yake, aliyenyang'anywa sehemu yake, akasikia kindumbwendumbwe moyoni, kwa nini mimi nimenyang'anywa ile nafasi? Kwa nini mimi nimechukuliwa mahali pangu? Kwa hiyo alikuwa akipita, anaenda hivi, anaenda hivi, anakuta wanadamu wanacheka, wanafurahi, wanaangalia ng'ombe, wanaangalia mbuzi. Ibilisi anakasirika, mapepo yanachanganyikiwa, maana mwanadamu anamfurahisha Mungu. Haleluya. Ndipo wakaazimia moyoni, Lucifer na kundi lake, kumdanganya mwanadamu akosee kama wao walivyokosea. Yanawaingia. Wakamdanganya huyo mwanadamu ili na yeye akosee kama wao walivyokosea. Kwa maana Mungu alipowaumba aliwaambia, nimewaandalia maisha, nimewaandalia mazingira, nimewaangalia nafasi, nimewatayarisha na bustani ya kuishi, mkae huko, mle, mnywe, mfurahi. Ibilisi akawa kila siku anapita anaangalia, hawa jamaa wana raha kuliko mimi. Haleluya. Na Mungu alikuwa kila siku sasa jioni ikifika saa 9 anaenda kuwatembelea, anatembea pamoja nao. Ikifika saa 12 anageuza, anarudi kwao. Ibilisi alikuwa kila siku anaambiwa yeye aende akaimbe halafu arudi. Lakini mwanadamu alipowekwa, akawekwa bustanini, ni Mungu anafunga safari kuwatembelea. Oh, piga kelele na shangwe. Oh, nakupenda Bwana. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa wa thamani kuliko Lucifer. Lucifer alikuwa anaambiwa na kundi lake liende likamwimbie halafu lirudi. Lakini Adamu na wenzake walikuwa duniani na mke wake, lakini mbinguni Mungu anashuka, anawatembelea, anaongea nao halafu anarudi. Ibilisi akafanya vituko vyake. Akadanganya danganya, akamfuata mtu ambaye anajua akimletea maneno fulani fulani anakubali haraka. Akamfuata Adamu. Ikaonekana anajaribu. Adamu akasema, wewe acha ujinga. Wewe ulikuwa unaambia uende kule ukaimbi urudi. Mimi yeye anakuja na anakuja hapa na nikuta mimi tunaongea alafu yeye ndo anarudi. Sasa acha kunikumbanisha na yeye. Akaona huyu hawezekani. Akamfuata Hawa. Wamama wewe. Ndio maana kila mahali utakakoenda, kama ukiomba huoni mwanamke analipuka pepo, basi huo sio mkutano wa Mungu. Mwambie lakini sio wewe. Bwana na wewe unayo. Ndipo akamfuata Hawa, ambaye ni mama wa wote wenye mwili. Kila aliyoko hapa anatokana na Hawa kama mama yake. Akamfuata Hawa, akamwambia Hawa, Hawa akasema, kumbe. Akaenda kama sasa hivi unamfuata mtoto wa kike anadanganywa hapa, anapanda gari mpaka Njombe mjini. Halafu anafika kule anaambia, sasa hebu ondoka. Anaondoka tena na vifurushi, anarudi ana tumbo, amepigwa mimba hapo anarudi. Nini? Ni wenyewe nimerudi. Kwani ulikuwa wapi?
Yani kuna kaujinga fulani kanatembea kwenye kichwa cha mama. Unafikiri ninawaogopa? Si waogopi, nawaambia. Kuna kaujinga fulani kapo kichwani. Yani hawako tayari vitu vipite. Yani kila kitu wanataka lazima wakipate. Utavipata vinavyounguza wewe. Yani hicho ndio kinanishangaza. Ukienda kanisani wenyewe ndio wengi. Ukienda kwa mganga wa kienyeji wenyewe ndio wengi. Sasa inakuwaje? Akampata Hawa. Hawa akakubali. Akala lile tunda waliloambiwa msile. Baada ya lile kula lile tunda, dunia ikaharibika. Mungu alipowatembelea akawakuta wamekimbia pale walipokuwa wamekaa. Akawauliza, mko wapi? Niko huku. Wapi? Huku. Kwani vipi? Umekula lile tunda? Ah, ni huyu Hawa. Hawa akabandikwa swali. We Hawa, umefanya nini? Ah, nyoka. Alafu nyoka wala hakujibu, akakaa na waangalia. Mungu anauliza, we nyoka vipi? Akauliza, waulize wenyewe, mimi sijala, wenyewe ndio wamekula. Nyoka hakuonja kabisa lile tunda, maana alijua nikionja hapa cha moto kitanipata. Hakuonja lile tunda, lakini wanamwambia, we nyoka ndio ametuambia tule. Yeye mwenyewe nyoka akakaa pembeni, anawaangalia wakila lile tunda. Wamemaliza kula, Mungu huyo hapo. Hawa, umefanya nini nyoka? Kafanyaje nyoka? Hapo ndipo mamlaka ya giza ilipoanza kazi yake. Na hapo ndipo Lucifer alipoanza kukaa na mamlaka yake ya kipepo. Ndipo majini yalipoanza kufanya kazi katika maisha ya mwanadamu. Pepo linaweza likakujia katika namna mbili. Namna ya kwanza linaweza likaja kwa namna vile lilivyo katika namna ya kiroho, na likaingia ndani ya mtu. Na njia inayotumia pepo kuingia ni njia zifuatazo: eneo la kichwa, eneo la mikono na eneo la miguu. Ndiko mapepo yanaweza yakapata njia ya kuingia katika mwili wa mwanadamu. Halo? Kwa njia wanayoweza kupitia ni njia ya kichwani, wanaweza katumia sikio, pua, macho, mdomo, ili mradi pana njia ya kuingilia. Na kwenye vidole wanatumia hivi kucha, hivi vidole vitano upande huu na vitano upande huu, wanaweza katumia kuingia. Kwa miguuni pia wanaweza wakatumia hivi vidole vya mguu huu na au mguu ule vikaingia. Halafu wanaingia, wanatafuta mahali ambapo wakikaa hapo hawatasumbuliwa. Na wakikaa hapo wanaweza wakakumiliki vizuri na utashika adabu yako. Lakini pepo, kwanza kabla hajaingia, lazima dhambi ya aina fulani ifanyike kwa huyo mtu. Wanaweza wakawa ni wazazi wako, babu zako, au watu wa ukoo wako. Wafanye kosa linalomfanya Mungu akasirike. Kwa hiyo lile pepo linapata nafasi ya kuingia. Halo? Halo? Kwa hiyo wakishatumia hiyo mamlaka, wanaingia ili kufanya makao kwa huyo mtu. Kwa mtoto mdogo, anaweza akamuingia mtoto mdogo kupitia mama akiwa mjamzito. Halo? Mama mjamzito anaweza akiwa mtoto akiwa tumboni, anapoenda kwa mganga wa kienyeji, anampa dawa za kienyeji, anapokunywa, yale mapepo yanapata nafasi kuingia kwenye mwili wa mtoto akiwa bado tumboni. Kwa hiyo mtoto anazaliwa na mapepo yako na yeye. Halo? Yanawaingia. Mwingine kupitia mama anavyopitia
hali fulani. Anaweza kawa wakati akiwa mjamzito, maisha yake yamekuwa ya vurugu, anapigwa, anatukanwa, anafanywa lile, anafanywa lile, anaumia yule mama. Anavyoumia anakuwa na uchungu. Pepo la uchungu linamvaa yeye na mtoto pia. Kwa hiyo mtoto anazaliwa na uchungu huko ndani. Kwa hiyo mtoto akizaliwa anakuwa na kasirani fulani. Unakuta katoto kadogo kanamtandika mama yake makofi. Anaomba kunyonya, anang'ata nyonyo. Kwa nini ana kisirani tangu tumboni? Kwa hiyo huyu ana mapepo tangu wapi? Tumboni. Kwa hiyo huyu anazaliwa ana mapepo. Sasa huyo ndio anakuwa mumeo. Wewe wacha. Cha moto utakipata. Maana huyo mtoto tangu tumboni ana kisirani, alafu huyo anakuwa mumeo. Ndipo atakusikia siku zingine anakuita wewe mbwa, paka mkubwa, ng'ombe. Sasa wewe usikasirike. Akikuita ng'ombe, mbuzi, paka, mbwa wewe, ujue tu mbwa hapandii nyani. Mbwa anazana mbwa, ng'ombe anazana ng'ombe, mbuzi anazana mbuzi, paka anazana paka. Kwa hiyo akikuita wewe paka mkubwa, ujue umeolewa na dume la paka. Akikuita wewe ng'ombe, ujue kwamba nimeolewa na ng'ombe jamani. Halo? Halo? Sasa kama uliitwa ndo ujue. Kama uliwahi kuitwa jina lolote la kipuuzi ndo ujue umeolewa na kitu gani. Muulize jirani yako, mume anakuita wewe nani? Ng'ombe, mbuzi? Halo? Kwa hiyo hata ukikaa hapo, hata ukiringaringa unasema nini? Hata ukivaa vizuri umeolewa na ng'ombe. Niendelee kusema. Sasa yule Lucifer na jeshi lake, tangu siku ile alikuwa na uhalali wa kuingia ndani ya mtu. Kwa hiyo anaweza kaingia katika namna ya kiroho au kwa namna ya kukutembelea, anaweza kaja kwa namna ya viumbe. Pepo anaweza akaingia ndani ya paka, anaweza kaingia ndani ya kuku, anaweza kaingia ndani ya ng'ombe, anaweza kaingia ndani ya mbwa. Pepo anaweza kaingia ndani ya nyoka na akaja mpaka nyumbani kwako. Na akikung'ata pepo wa namna hiyo uponi, lazima ufe. Nakumbuka siku hiyo tuko na mke wangu nyumbani. Sasa nyumba yetu ilikuwa na kituko kidogo, ilikuwa haina ceiling board, madirisha yenyewe tunafunga vitambaa. bwana safari ya maisha. Ilikuwa ya aina fulani fulani. Sasa asubuhi hiyo tumeamka, tumekunywa chai, mke wangu kaona, kaangalia juu hivi, kaona nyoka. Akasema, we, Joseph atangalia hapo. Nini? Nyoka. Yeye akakimbia katoka nje. Nikamwangalia nyoka. Nikamwambia, mbona Mungu ameweka utaratibu? Mungu ameweka utaratibu. Nyoka wakae polini, nyumbani wakae wanadamu. Sasa huyu ametoka wapi? Nikamwambia, nyoka sikiliza. Leo umekosea sana. Na leo nitakuhukumu. Oh, haleluya. Nikamwambia, sasa nyoka toka huko uliko. Nifuate. Nikamwelekeza, atoka hapa, akatoka. Haya, fuata. Namwelekeza kwa kidole na yeye anafuata. Namwelekeza mlangoni. Tukafika mlangoni, nikamwambia shuka, akashuka. Nikamwambia toka nje, akatoka nje. Anataka kukimbia, nikamwambia subiri hapo kwenye kona. Kaa hapo, akakaa pale kwenye kona. Nisubiri, akanisubiri. Haleluya. Nikaondoka nikaenda kuchukua fimbo, na mke wangu yule pale ni shahidi. Nikaenda nikachukua fimbo, nikaja nikamwambia, haya, nyosha shingo. Akanyosha shingo. Nikamwambia, leo na kuhukumu ili iwe ni mwanzo na mwisho. Kawaambia na wenzio pale anapokaa Josephat Yeri, asimwingira mtumishi wa Bwana, msijaribu kusogelea. Sema ye. Nikampiga kafia pale.
Nikakakaa tulipojenga nyumba ya kwetu. Siku moja nikapigiza wachawi wa eneo lile lote wakafa, akawa nakufa mmoja mmoja na waganga wa kienyeji. Sasa babu mmoja akajifanya yeye anaweza kunichezea, anaweza kufanya chochote. Usiku akalituma paka, akaingiza jini kwenye paka, halafu likaja. Sasa mimi nimelala ndani. Ah, si tunalindwa bwana wewe. Lile paka lilipotoka kule likagonga ukuta, kum, likafia pale pale. Nikatoka. Nikafungua mlango nikatoka. Nikakuta inalamika pale chini. Nikaangalia nikakuta ni yule babu ameingia, amejifanya kuwa nyoka, kuwa paka. Nikaambia sasa kwa vile umekuja bila utaratibu, utafia hapo na kesho wanakuzika. Kesho yake yule babu akafa. Haleluya. Sikiliza, niliwaambia jana muende mkafanye kikao. Mmeshafanya? Mmeshafanya? Muulize jirani yako, kikao umeshafanya? Mwambie jirani yako, jamaa huwa atani bwana wewe. Oh, shout yeah! Tunamaanisha. Mwambie jirani yako, tunamaanisha. Sasa pepo wanaingia watu. Wakishaingia watu, mwingine wanamfanya awe malaya, mwingine wanamfanya awe mlevi sana, mwingine wanamfanya awe na matusi sana, mwingine anamfanya anapenda waganga wa kienyeji sana, mwingine wanamfanya awe mganga wa kienyeji. Kila mmoja wanamfanyia kitu cha tofauti. Mwingine wanamfanya wanamuingia yale mapepo kwa ajili tu ya udhaifu. Kila siku yeye ni mgonjwa. Na mwingine yeye anamuingia. Kazi yake yeye ni kuchukua hela za watu. Mnafanya biashara nyie, lakini yeye anatuma mapepo yake, anachukua zile hela, anaita chuma ulete. Hapo yeye anapata pesa. Akifika mahali wanamwambia sasa, kile ulichotupatia kimeisha, tunataka damu ya watu. Kwa hiyo anachukua mtoto anafanya. Anachukua ndugu anaua. Anafanya ushirikina. Yeye anafanikiwa, lakini ni kwa masharti ya kuua mtu. Na ukisoma kitabu cha Zaburi 136, hata ukifika nyumbani utasoma. Imeandikwa walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Kuna watu ambao wanatoa watoto wao au binti zao wa kike au wa kiume kuwa sadaka kwa mashetani. Nakumbuka baba mmoja alinichekesha sana. Akawa mke wake akifika kwenye siku zake, akiona duka lake, biashara yake iende vizuri, anatengeneza. Akisha vitengeneza vile vitu, mke wake anaenda kwa siku zake zikianza, zinafuruliza mpaka miezi mitano sita. Mama anaumia tu. Lakini yeye duka linajaa, biashara zinafanikiwa, zinastawi, lakini kwa maumivu ya mama. Sasa mama ajui, ametibiwa we. Alifanya kosa kubwa kuenda kwa mtumishi anaitwa Joseph Atimwingira. Ilikuwa ni kosa kubwa sana. Shout yeah! Nikamwambia mama, leo tabu yako imekoma. Leo tabu yako imeisha. Kwani kuolewa jamani ni kosa? Sasa wewe, Mungu aliwatandika hawa akawaambia kwa sababu ulikula lile tunda, kwa hiyo natengeneza mazingira fulani ya mambo yako. Uwe unatoka damu siku tatu. Ili uwe na adabu. Usiwe unakula vitu nilivyokuagiza usile. Wababa oye! Usije ukainua mkono kupiga mwanamke, mkeo, umesikia? Kwa sababu hao walichacharazwa na mwenyewe. Sasa wewe unamcharaza vipi tena? Ni kazi hapo eh? Na kazi hapo. Wewe unatakiwa ukae naye kwa akili tu basi, inatosha. Haleluya.
Ndipo nikamwambia mama, usikonde, leo ni siku yako ya kuachiliwa. Maana kama ninavyosema, Yesu akikuachiliwa unakuwa huru kweli kweli. Nikamwambia mama, kuanzia saa hii nashughulikia maisha yako. Kwa nini? Nikamwambia nakushughulikia. Nikainua mkono, nimeinua hivi, nasema kwa jina la Yesu. Akadondoka chini. Kaambia nenda kavue manguo uliovaa. Akaenda katoa huko, maliza huko, katoka pale, yuko safi. Anarudi nyumbani yuko safi. Mumewa anafika tu nyumbani, anasema nini wewe kimetokea? Akasema kwani kulikuwa na nini? Peke yake alishinda kifo mauti huyo. Wewe. Peke yake alitufungua Kalvari huyo. Wewe peke yake. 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 Peke yake, peke yake, alishinda kifo mauti huyo. Peke yake, peke yake, alishinda kifo mauti huyo. Peke yake. Peke yake, peke yake, amemleta Josefati huyo. Peke yake, peke yake, peke yake, leo atakufungua huyo. Peke yake, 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 peke yake. Ni wachokozi nye, mimi nilikuwa naimba. Nendeni mkakae, nendeni mkakae. Ni wachokozi kweli kweli. Sasa pepo wanatembea huku duniani. Wanaingia kwenye maduka ya watu, wanaingia kwenye nyumba za watu. Na sasa yako mapepo yanaitwa mapepo ya uchawi. Yanawavaa watu wanakuwa wachawi. Na pepo ana uwezo wa kujibadilisha. Akajibadilisha akawa mnyama au akawa roho. Kwa hiyo anaweza yale ya kichawi yakimuingia mtu, yule mtu anaweza akajibadilisha. Kuna wakati anaweza akawa fisi huyo huyo mtu. Kuna wakati kawa mbwa, huyo huyo mtu. Kuna sana anaweza kawa kipepeo, huyo huyo mtu. Na anaweza kawa nzi, anaruka, anaenda na wewe, anakaa begani hapo, kumbe ni mchawi umembeba mpaka Kilombero. Kwa hiyo ziko roho zitendazo kazi. Kuna siku moja nilikuwa nahubiri kule Songea, niko kwenye uwanja kama huu, wamefurika mpaka kule. Nikiwa nimesimama nikaona mtu mmoja amekaa kule mwisho. Amesimama. Nikamwambia we, njoo. Waje mimi haas huyo huyo akapatikana. Haya njoo. Akaja akanikampandisha kama hapa. Na huku ndani kulikuwa hapa mbele walikuwa wamekaa wachungaji maskofu nani wa madhehebu mbalimbali. Alipofika hapa nikamuuliza, "We ni nani?" Akasema mimi ni mchungaji Haruni. Nikamwambia wewe ni mchungaji? Askofu wake akaitika, ndiyo mchungaji wangu. Aliokoka, tukampeleka chuoni, akamaliza, tumemkabidhi kanisa moja liko hapo mbele. Akasema yeye, nikamwambia unaelewa ninachokuuliza? Nakuuliza wewe ni mchungaji? Akatoa macho hivi. Kwa maana mimi nilipomwona amesimama kule, nikaona masikio ya paka. Sasa mtu anakuaga paka jamani.
Nikamwambia wewe, wewe sema mwenyewe, wewe mwenyewe, sio huyu, wewe, wewe ni mchungaji. Unajua akaniangalia akasema a a. Nikamwambia sasa wewe nani? Unajua mimi nani? Nikamwambia sema mchawi. Nikamwambia haya mchungaji Kikoti, nikamwita mchungaji Kikoti. Sasa wachungaji wote pale wakashituka, maana wanamfahamu mchungaji. Halo. Unajua watu wengi hawaelewi siri iliyoko katika ulimwengu wa roho. Si kila anayesimama kwenye mimbara au kwenye madhabahu wametumwa na Mungu. Kuna wengine wako pale ili kupotosha ukweli wa neno la Mungu. Lakini iwe itakavyokuwa, kweli itajulikana kuwa ni kweli na uongo utajulikana kuwa ni uongo. Shout yeah. Nikamwambia mchungaji, mchungaji wangu. Na we mzee Mwakalalili, haya, mchukueni huyu nendeni mpaka nyumbani kwake mkabebe vile vitu vyake. Wakaenda. Wakavibeba vile vitu vyake wakaja navyo. Alipokuja nikamwambia no, kuna vitu vingine umeacha. Akasema eh, kuna kile kile kiko kama kile kitabu wamekuja kuchukua. Nikamwambia nani amechukua? Wenyewe, wenye nani? Wamekuja saa ngapi? Ha, uliponituma hapo wakao wamesikia. Walisikiaje? Kimbia akachukue. Wakaondoka tena mpaka nyumbani. Nikamwambia nenda wamerudisha. Na ni kweli nikaangalia wamerudisha. Nikamwambia nenda nyumbani. Wakaenda wakachukua, wakaja nacho. Nikamwambia he, sasa hapo unafanyaje? Anasema kwanza wewe umenionaje? Maana wewe tumekufuatilia kila kona. Tukikufuata tunaona vumbi kwa nyuma. Haleluya. Kwa hiyo tuliamuliwa tuokoke, tulifundishwa watu kumi. Na umetumaliza wote, tumebaki wawili. Nikamwambia mmemalizikaje? Wewe ndio ulitumaliza. Tuliambiwa tuokoke tuingie ndani ya makanisa ili tuweze kuharibu nguvu ya kanisa. Nikamwambia umefanikiwa kwa kiasi. Sasa inakuwaje? Wewe nimeambiwa nije hapa, hutanijua. Na siku hiyo alikuja mpaka tulikofikia kwe, tulichukua nyumba fulani na vijana wangu tukawa tunajipikia wenyewe, tunafanya kila kitu. Sasa tulitaka, mimi napenda ugali. Sasa pale wakawa tukanunua mahindi. Yule jamaa amekuja pale, si wachawi bado, pumbavu kabisa. Wameshajua kwamba tunanunua mahindi, wakafuata mpaka akaja na baisikeli yake mpaka pale. Akasema mnataka, ngoja mimi nikawasagie. Kachukua mahindi yetu kwenye baisikeli bwana. Kaenda kusaga, huyu mchawi katosagia unga. Ah, pumbavu. Bahati nzuri hatukula. Yani alikamatwa kabla hatujarudi, hatujarudi jioni kwenda kula. Nikamwambia wewe ndio ulienda kusaga. Eh, kaambia pumbavu kabisa. Ili iweje? Mkile muhalishe, mkavimbie matumbo, muwe na matatizo tumboni. Tukamwambia hatui na matatizo sisi. Ndipo akaanza kusema. Wewe una nguvu ya ajabu, kitamka kitu sisi tunamalizika. Hey, shout yeah, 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 yeah. Na ninakuambia nitatangaza neno hapa, na nitatamka neno hapa, nitamalizia neno hapa, halafu kitajulikana. Shout yeah! Na ukoo ambao una wachawi wengi, hakuna watu wanachanua. Yaani kila mkijaribu mnahinyindwa. Kila mkijaribu mnahinyindwa. Kila mkijaribu mnarudishwa nyuma. Washindwa kabisa na walegee. Wakawa walokole. Wameokoka. Viatu vimeinuka hivi. Wanatumia miguu yao ndio kama usafiri. Mimi nikasema mimi nikiokoka sitakuwa na viatu vimechoka. Sitakuwa na suti zilizochanika hovyo. Mimi nitastawi kwa sababu nina nguvu ya Mungu. Haleluya. Leo nimeelezea habari za mapepo. Mapepo yanaingia watu. Yanapenda kukaa kichwani. Na hayapendi kukaa hapo, yanakaaga huku nyuma.
ili aweze kukuendesha vizuri. Yanapenda kukaa huku nyuma, kifuani na tumboni. Mapepo yanayomiliki familia yanakaa hapo kwenye kinena hapa na huku huku. Mwambie jirani yako, yale mapepo yanayotesa familia yanakaa huku au huku? Mbona huonyeshi? Mkague jirani yako, mwambie bwana yule amesema hivi, mapepo yanayotesa familia yanakaa huku au huku? Muulize wewe, kwako yako wapi? Niendelee au ninyamaze? Mimi nazungumza kwa sababu naelewa siri ya Mungu, naelewa shetani anavyofanya. Mimi ni mjuzi wa vitu vya rohoni. Na nikiwaangalia wachungaji najua huyu ni feki, huyu ni sahihi. Na wajua. Halo. Halo. Sasa leo, sema leo, ehe. Leo. Sema ehe. Leo hii, jioni hii, mahali hapa, leo, tunashughulikia mapepo. Yaani hapa hapa ulipo, ninaenda kuyaamrisha mapepo yenyewe yakimbie aje hapa. Oh, haleluya! Mtaona wanachomoka wenyewe mbio wanakuja hapa. Kwa maana wanajua anayetamka ni nani. Maana nina mamlaka juu yao. Oh, shout ye ye. Ye ye. Leo tuna kazi ya kutoa pepo. Sema pepo. Sema leo tuna kazi ya kutoa pepo. Na majini. Na maruhani. Na vibwengo. Na vinyamkera. Na vimizimu. Jamani. Mwambie jirani yako, kaa tayari, usije ukaenda pale wewe mwenyewe. Yaani hakuna mtu, kama kuna pepo lilitumwa na shangazi na babu na nani, kwamba lilikuingia ukiwa tumboni au limekuingia ukiwa wewe mwenyewe kijana, litakuleta hapa, kwa maana lazima leo litolewe. Bwana Yesu, ninalitangaza jina lako, maana jina lako lina nguvu. Nimetamka hapa kwamba siku ile yule baba alipokufuata, yule mtoto alipokaribia uso wako, lile pepo lilijidhihirisha, likamwachia, likaondoka. Na saa hii Bwana Yesu, mimi nimekuleta viwanja hivi. Ninataka saa hii kila mahali pepo lilipo likimbie lije hapa. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kimbia njoo hapa. Kimbia njoo hapa. Kimbia njoo hapa. Moja. Mbili. Touch. Yes. Kimbia. Kimbia hapa. Popote pepo lilipo. Hapa. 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 Shout yeah. Hapa. Kimbia. Pepo mchafu njoo hapa. Njoo hapa. Ndio, njoo hapa. Njoo. Kimbia. Njoo. Haya. Kila pepo lilipo. Saa hizi ni mwaliko wenu. Mapepo, majini, vinyamkera, maruhani, hapa. Haya, wahi. Bwana ametamalakiwe. Hakuna aliye kama wewe. Lete hapa. Njoo. Wahudumu kamata, lete hapa. Hakuna aliye kama wewe. Bwana.
wachungaji wahi hapa. Hakuna aliye kama wewe. Njoo pepo mchafu. Pepo mchafu njoo. Ewe pepo mchafu njoo. Aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu. Haya njoo. Umetamalaki. Huyo. Hakuna aliye kama wewe. Wenye mapepo njoo. Umetamalaki. Hakuna aliye kama wewe. Mchafu acha wapi? Umetamalaki. Ewe pepo mchafu njoo hapa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu njoo mbele. Unatawala milimani mabondeni. Njoo mbele. Hakuna aliye kama wewe. Beba vizuri. Mbinguni na nchi. Hakuna aliye kama wewe Bwana, umetamalaki. Haleluya. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana, umetamalaki. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana, umetamalaki. Hakuna aliye kama wewe. Uliyeshinda yote. Hakuna aliye kama wewe. Unamiliki nuru na giza Bwana. Hakuna aliye kama wewe. Ibilisi umeshindwa. Unamiliki. Ibilisi umeshindwa. Hebu tulia. Ibilisi sikiliza. Wewe ni roho kamili. Umeisikia sauti yangu. Yoyote uliyemvaa na yoyote uliyemuingia, nimekuambia kwa jina la Yesu, njoo mbele. Kimbia mbele. Kila uliyemvaa na kuamrisha saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Kimbia mbele. Wachungaji wahudumieni watu. Waruhusu wapite. Yes. Waruhusu wapite. Waache njia wapite. Mapepo yanakuja yenyewe. Maana yanajitambua, yanajua yamemwingia nani. Na sauti yangu wanaisikia. Kimbia mbele. Kwa jina la Yesu. Wahudumu beba. Wengine wanadondoka huko. Wengine wanaanguka huko. Yes, Lord. Umeshindwa ibilisi. Leo nakushughulikia wewe. Kesho na waruhusu uponyaji. Haleluya. Lazima achie watu hawa. Kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umeshindwa. Wanaume saidia yule. Kwa jina la Yesu. Korobo shantara babababaya. Yarararararabosa. Yesu tawala. Hata wale tu. Mwachie Yesu we. Hatawale. Maisha yako na nyumba yako.
mama yule. Achia mama yule. Achia mama yule. Achia baba yule. Achia yule kijana. Achia yule kijana. Achia huyo kijana. Achia huyo kijana. Kwa jina la Yesu. Yesu, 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 Yes
yako wewe uhitaji kuongea na mtu, mwambie Yesu. Kama kuna kipepo cha kibwengo, cha kinyanini, chochote cha mzimu umekaa kwenu miaka na miaka, leo ukikabidhi kwa Yesu. Mwambie kwa kweli, kwenye nyumba yetu sisi vinazaliwaga vitu vya ajabu ajabu, lakini tunajua wewe unaweza. Haleluya. Ebu inua mikono, sema Bwana Yesu. Kwenye boma yetu sisi vinazaliwaga vitu vya ajabu ajabu ajabu. Ina maana kwenye matumbo huko ya uzazi kuna yule nani hii anavuruga vuruga, vitoto vinazaliwa vya ajabu. Sasa leo tunashughulikia lile tumbo na kile kinachozaliwa kwa jina la Yesu. Wewe uliokaa kwenye matumbo ya uzazi, achia, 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 achia. Ndio tunapinga kuzaliwa vitu vya ajabu ajabu. Sasa mnapunga mikono namna hii. Wakati tunapunga mikono, tutakuwa tunaimba huo wimbo, kuna vitu vinachomoka kwenye matumbo. Haleluya. Twende. Mwambie Yesu, mwambie. Hoya. Mwambie Yesu, mwambie. Yeah. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie. Mnielewe, msiwalete wagonjwa hapa. Mimi nimeita mapepo waje wenyewe. Wewe unabeba mgonjwa. Kiswahili leo tunashughulikia nini jamani? Pepo. Sasa mgonjwa sio pepo. Kama na pepo atatoka hapo hapo alipo. Siku ya magonjwa ni magonjwa. Sisi leo tunashughulikia nini? Pepo. Tena tunasema tunayaita yaitike. Na mnayaona yanalaza mbio yenyewe yanakuja hapa mbele. Si ndio jamani? Halo. Amen. Halo. Amen. Kila jambo linafanyika kwa utaratibu. Msiwe na mashaka. Yesu anaponya. Lakini leo anafukuza pepo. Mwambie yako tunasafisha uwanja. Hatutaki kuona vimajini. Wala ndugu yake pepo. Inua mikono. Sema shetani na mapepo yako, kwenda, huniwezi tena, huniwezi tena.
Si unamwona dada mrembo anafukuza pepo limemki. Wewe pepo. Kwa jina la Yesu. Umesalimu amri. Leo. Hebu punga mkono namna hii. Kuna mwingine anafunguliwa pale nyuma. Kuna mwingine anadondoka hapa nyuma. Kuna mtu anadondoka hapa nyuma. Kwa jina la Yesu. Kuna mtu anadondoka hapa nyuma. Pepo linamwachia. Pepo linamwachia. Pepo linamwachia. Kwa jina la Yesu. Hakuna pepo hapa. Yaani ni hivi. Yasipofika hapo mtashangaa mnapoingia kwenye gari linadondoka kwenye gari. Maana lazima litoke. Maana sisi kesho tuna kazi nyingine hapa. Mwambie jirani yako kuna kibarua kipya kesho. Tunataka kuona mtu akitembea, akishangilia, akisema Yesu ameniweka huru. Sema yeah! Sasa hivi tunaenda kumchezea Yesu. Mpaka kule nyuma. Sasa ukimwona mtu achezi muulize wewe ni wale au ni nani bwana? Maana anaweza kawa yuko hapo lakini mwenzio ni nani hii? Wakati sisi tunaelezea habari za Yesu aliyeshinda, yeye anaelezea habari za njivile, njivile na mandondo. Mwambie twende haleluya. Cheza kabisa. Kule nyuma fanya hivi. Yesu mwambie. Ukimwona anaweka mikono mfukoni mwambie wewe vipi? Funga. Anaweza yote Yesu mwambie. Atakushindia Yesu mwambie. Mwambie Yesu mwambie. Haleluya. Mwambie Yesu mwambie. Anaweza yote Yesu mwambie. Hallelujah!
niendapo, Yesu yupo. Kila mahali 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 ninapokwenda, Yesu yupo. Kila mahali niendapo, Yesu yupo. Popote ninapoingia na kutoka, yeye yupo. Kila mahali niendapo, Yesu yupo. Nikienda nyumbani tafadhali usiondoke, sikiliza matangazo. Haleluya. Mahali ulipo, naomba usimame unisikilize. Kesho, sema kesho. Kesho. Kesho ni kesho. Uponyaji unaanza. Hakikisha unakuja na mtu mmoja. Walio wagonjwa kesho wataombewa. Amen. Amen. Mwambie mwenzio, hakikisha kesho unakuja na mtu mmoja. Naomba unisikilize Ruti. Ruti kwa mji wa Makambako. Kituo cha Maguvani, soko jipya. Makutano, Magelegele sokoni. Kipagamo.